Hivi ni kweli dada yako akufa? Ni kweli akufa. Familia yetu toka baba na mama afariki imekuwa familia ya majaribu kila siku. Pole sana mdogo wangu. Msiba, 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 msiba. Hiko ndo kitu ambacho nakiweza, kulala tu, lakini sio kulinda mali zangu pamoja na miskule. Nimetoka kwa mganga Chikuko, kule mskule wangu haupo. Unaweza kuniambia kipindi mskule wangu unapotea ulikuwa wapi? Sawa. Kabla jua lijazama, mskule wangu utakuwa umesharudi. Maana nimeshajua nini cha kukifanya. Mume wangu, ile funguo ya ndege ya usiku nimeipoteza. Hakuna shida, tutatumia uzazi wako kusafiri. Sisi binadamu tuna roho dhaifu, malipo kwa manani duniani mapito. Amini usiamini, wachawi wapo na wanatesa wenzao, wanafuga majini na kula nyama za watu bila hatia. Hiyo ndo furaha yao. Usiku kifika wanaturimisha, tunakuwa vigoda vyao. Vipi dadangu? Safi. Mbona kama uko sawa? Nipo sawa kakangu. Unaonekana wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji. Ndio, mimi ni mgeni. Hili eneo sio eneo zuri, kwa makini sana. Unamaanisha nini kusema hivyo? Eneo hili limehifadhiwa misukule, na ndio maana haukuti mwanakijiji yoyote anapita mara kwa mara. Kwani ulikuwa unaelekea wapi? Mimi naenda kwa mjomba wangu Mazanda. Alafu ni muda mrefu sana nimekuja huko, hata nyumbani kwake sipakumbuki. Wewe unafahamiana na Mazanda? Ndio, ni mjomba wangu. Basi sawa, wacha nikusindikize. Sawa.
Mwenzangu mimi nimekuja. Kilichonileta kwa haya mambo yanaendelea hapa katika kijiji chetu, na ndio maana nimetoka huko nilikotoka, nikaona nifike hapa kwa mzee mwenzangu tuweze kuzungumzia hili jambo. Ni kweli mimi bwana ni mwenyekiti hapa, lakini mwenyekiti wangu nimejificha kwenye kivuli cha serikali. Shughuli zetu tuko pamoja, tunafanya pamoja. Odi. Chuma kimeingia. Naona wahenga mwenea. Chenela chabaha. Karibu muhenga. Asante bwana. Kalahasi. Longa. Awe, nako nampuli. Na vile unaona chaka Kaka. Ni magari ni muangalie za huko. Jamani, mimi nimekuja. Wazee wenzangu. Longa. Kwanza akili yangu haifanyi kazi. Kilichonileta mimi hapa, dada amekuja nyumbani, ana wasiwasi na kifo cha mwanawe. Mimi nimeona hakuna jinsi niende kwa wazee wenzangu nikaombe ushauri, lakini ndio vigogo, hakiharibiki kitu hapa. Nimekuja muda mwafaka Sana kabisa. Hicho ndo tunachokiongelea sisi hapa. Huyu bwana yeye ndo kilichomleta kama hicho. Ameachana kidogo na kwenda kwa mganga, ndo palipoachana hapa. Hili la haraka, maana hatujui hivi sasa dada yako kaenda wapi. Kweli kabisa. Atatuanika kama mimi nimeaminiwa na wananchi. Nimepewa dhamana wenyekiti. Leo wasikie mimi niko kwenye hatari kama hizo, nitaaminika tena mimi? Huwezi kuaminiki. Hakuaminiki. Tuwahi. Haraka sana. Tuwahi. Haraka. Hilo neno. Haraka mno. Wala ndugu zangu. Tondo. Mchuzi wa mbwa huyu bado uko wa moto. Ukipoa una shombo. Haunyeki. Wenda kwa vile hii. Sana. Simon. Sijui umenielewa. Nimekuelewa. Na sisi sasa tushaizoea hii kazi kunoga. Chameni. Pendeto. Kila nyumba kite mkuu wewe. Basi ngoja nifunge. Funga mlango. Ndio mlango kite. Matanga, katika siku ambayo nilitarajia sana itokee. Unajua wakati nilipokuwa nakuhitaji kipindi cha nyuma, ulipokuwa unanilisha kuona hivi, nilikuwa naona unanizingua sana. Ila leo nimejionea na nimefurahi sana kwa mume wa kwanza kuvunja usichana wako. Nikuahidi tu kitu kimoja, mpenzi wangu. Hakika mimi nitabaki nawe kwa milele na nakuahidi nitakuoa. Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua nimekataa wanaume wengi sana hapa kijijini, ila nakupenda peke yako, na pia unajua wanaume wengi ni waongo. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Ni kuahidi kwa hili sitaweza kukuangusha. Nakupenda sana. Alafu wao ni wao, alafu mimi nitabaki kuwa mimi tu. Wewe niamini. Sawa. Okay sawa. Sasa nikusindikize basi. Lakini hatuwezi kufika nyumbani. Unajua babu wangu alivyokuwa mkali. Alafu na babu yako bwana. Okay sawa, mimi nitaishia tu pale bondeni. Alafu nitarudi zangu. Sawa. Ila subiri kwanza nifunge mlango. Mimi namrefu hapa kijijini bwana hii. Kwa kwa sini mbali. Mimi sasa ni kazi bwana.
Kazi sawa. Utete, utete, utete. Samahani sana dada yangu, nimehangaika sana kukurejeshea uhai wako, na leo nimekutoa hapa nje ili uweze kutazama kijiji chako. Sharti la kwanza tumeshalimaliza, lakini sharti la pili ndilo sharti gumu kuliko la kwanza, ili tuweze kutimiza ahadi yetu au maagano yetu. Lakini kubwa zaidi, katika huu mji leo kuna ugeni unakuja. Hivyo basi nitakufungia ndani takriban siku 7. Nisamehe sana dadangu. Vipi mjomba? Mbona ghafla? Lakini bila taarifa. Shikamoo mjomba. Malaba. Sisi binadamu tuna roho dhaifu, malipo kwa manani dunia ni mapito. Amini usiamini, wachawi wapo na wanatesa wenzao, wanafuga majini na kula nyama za watu bila hatia. Mkuu, hawa mabwana wamekuja nyumbani kwangu asubuhi, lakini hawakuja kwa mambo ya kiserikali. Ningeamua mwenyewe, lakini wamekuja kwa mambo yetu ya usiku wa chama chetu cha kichawi. Lakini sasa mimi si mzungumzaji, huyu bwana ndo anaweza akakupa maelezo ya kutosha. Karibu. Asante mkuu. Huko tunakokwenda kazi yetu inaelekea kuingia doa. Vipi? Sawa. Dada yangu anataka kwenda kwa mganga achunguze kifo cha mwanawe. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Ukitazama wewe ni mwenyekiti wa kijiji hiki, na nyinyi ndo wazee ambao mnaaminika sana. Ili jambo likija kugundulika, sura zetu tutazeka wapi? Ninyi mmeamua kushauri nini kwenye hili? Ewa, nilikuwa nalingoja hilo lifike kwangu. Huyu wazimwe huyu. Huyu wazimwe. Maana kidonda kama hujakikosha vizuri, basi hakiwezi kupona kwa haraka. Ili kiweze kupona kidonda kwa haraka, ukioshe alafu ukiweke dawa, ndipo utapona kwa haraka. Huyu wazimwe. Sasa nisikilizeni. Huo ni uamuzi mzuri sana, niachieni mimi. Lakini pia mwenye kazini wewe,
maana kikulacho kiko moyoni mwako. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi akili yangu nilijua tukenda kwa mkuu hili linakwisha. Sio ndio? Sana kabisa. Limekwisha. Limekwisha. Haijalishi wewe ni dada yako, mmetoka mfuko mmoja, lakini kumbuka yule mimi ni mama wangu. Wiki 2 sasa zimepita, mama wangu amefariki. Hata simu mjomba umeshindwa kunipigia. Alafu isitoshe mwili wa mama wangu umeuficha ndani. Shida ni nini mjomba? Lola, inatosha. Maana sihitaji kubishana na wewe. Lola, inatosha. Ila cha kukusii tu, chunga mdomo wako. Maana kuna tofauti kubwa sana kati ya usiku na mchana. Lakini isitoshe, maiti haiwezi kuzungumza. Na ukiona maiti inaongea, ujue kuna uhalakini mkubwa sana. Wewe ni bado mtoto mdogo sana. Huna unachokijua. Na wala hujui mazingira ambayo tunaishi nayo katika hiki kijiji. Msiba, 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 msiba. Msiba, msiba. Sisi binadamu tuna roho dhaifu, malipo kwa manani duniani mapito. Amini usiamini, wachawi wapo na wanatesa wenzao, wanafuga majini na kula nyama za watu bila hatia. Hiyo ndo furaha yao. Usiku kifika wanaturimisha, tunakuwa vigoda vyao. Nyimbo zao, vitendo vyao